right. Asante sana. Okay, ya dugu brother, wapenzi watazamaji, ni kwa design moja na iliyo kabambe tena zaidi. Ni kwa design moja na iliyo hapa barishika basi kabambe tena zaidi. Moja kwa moja utuna kuingilia hapa barishika basi ukipenda zaidi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Season of Firma Group Corporation wanakuretea, wana Season of Firma Corporation wanakuretea. Nikiwa hapa barishika basi mtazamaji, ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Moja kwa moja mtazamaji, tunakuingilia hapa barishika basi upande wa mainland China. Wakati huo kulikuwa kuna tawaliwa hapa barishika basi na utawala wa Jingtai. Upande weni wakati hapa barishika basi utawala wake Jingtai kuruweza kuchomoka hapa barishika basi, viongozi tofauti tofauti wakatengeneza vikosi tofauti tofauti, na wote walikuwa hapa barishika basi chini yake Jingtai. Lakini kuweza kuchomoka kikosi kimoja kidiri tena zaidi, kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Dongchang. Wana Dongchang waliweza kuchomoka na kisha timae wakaanza kupigana hapa barishika basi na uongozi wa Jingtai. Wakaanza kupigana hapa barishika basi mtazamaji na uongozi wa Jingtai, na hapo ndipo na ambapo waliweza kutafuta wanajeshi tofauti tofauti. Vikosi vya waasi zikafanywa wanajeshi, na kisha kukatrini wa kikosi kimoja kidiri tena zaidi, kikosi na ambacho kinakuwa kinajulikana kama vile hapa barishika basi wana Black Flag. Wana Black Flag kwenye wadi hawa ni wadi tena zaidi kuweza kukonga hapa barishika basi mtazamaji utawala wake Jingtai. Wakati huo ni wakati utawala basi wa yani ni upande wa Ming Dynasty. Mtazamaji nataka ushike, Ming Dynasty ilikuwa inatawaliwa na Jingtai, serikali ya Jingtai. Lakini sasa kukachomoka kikosi kingine na ambacho kilikuwa kinajulikana kama vile Dongchang, na wakatraina vikosi vya kiwanajeshi, vikosi na ambazo hapa barishika basi ni dead returner zaidi. Wakaweza kutrain hapa barishika basi vikosi tofauti dead returner zaidi, kikosi kimoja ki dead returner zaidi mtazamaji hapa barishika basi kama hawa wana Black Flag. Na hiti kikosi wana Dongchang kiliweza kuanzishwa hapa barishika basi na moja kati ya majenero kwa serikali ya Jingtai. Kiliweza kuanzishwa hapa barishika basi na moja kati ya majenero kwa serikali yake Jingtai. Jenero jina lake kamili ni Donnie Yen. Ndiye ambaye hapa bishu mtazamaji aliweza hapa barishika basi kuanzisha kikosi cha wana Dongchang. Wana Dongchang ni kikosi na ambacho sasa kiko against, ni kikosi mtazamaji na ambacho kiko against utawala wake Jingtai. Unaona watu na ambao hapa barishika basi wako against utawala wa serikali ya Jingtai. Na waliweza kutengeneza masilaha mtazamaji, masilaha na ambazo hapa barishika basi ni deadly hata kuliko zenye na ambazo wanajeshi wa Jingtai wanatumiaga. Hebu tazama mikuki kama hii choki, na ili kuonekana hapa barishika basi kama inafanya kazi vizuri, kuna tafuta watu namba wamehukumiwa kifo, wao ndio namba basi wanajaribiwa yani kuonyeshana kama kwa basi ile misilaha zimefanya kazi vilivyo, kuonyeshana kama kwamba na kwa tizini masilaha zinafanya kazi vilivyo. Imagine mtazamaji venye unanunua ati simu unaangalia kama inafanya kazi. Sasa hawa wakitengeneza masilaha wanachukua watu na kisha time wanaua kutumia zile masilaha ili waone kama masilaha zao ziko sawa. Ni kikosi cha wana Dongchang. Wana Dongchang na wanataka kutake over kutoka hapa barishika basi kwa serikali basi ya Jingtai. Wanataka kumaliza serikali ya Jingtai. Kwa hivyo wametengeneza mtazamaji masilaha zingine deadly tena zaidi. Cheki hawa wana Dongchang wametengeneza masilaha zingine mtazamaji na ambazo nakwambia ni deadly tena zaidi. Mikuki zingine na ambazo hapa barishika basi mtazamaji cheki ziko na tumishare design kama hiyo, ni mkuki lakini hapa yani ni mshale na ambao uko na two star wa kininja. Kisha tazama moja kati ya mama senari wake hapa barishika basi Donnie Yen anatoa mshale mtazamaji, mshale unatumwa unapiga kona staili hiyo huo. Yani unasemaga waya ya umeme unakosea. Ni moja kati ya magaidi wake Donnie Yen. Na Donnie Yen ndiye namba basi ameweza kuanzisha hichi kikosi mtazamaji cha wana Dongchang. Na wanataka hapa barishika basi kuweza kuona kando serikali yake Jingtai. Wanataka kuweza kumaliza hapa barishika basi utawala wa Jingtai. Wanataka kuweza kumaliza hapa barishika basi kupenda zaidi utawala wake Jingtai. Na kwa hivyo Donnie Yen akaendelea kukonga zile vikosi zingine tofauti tofauti. Mwanzo kuna vikosi hapa barishika basi kama vile za waasi, anazimaliza zote na kisha inabakia kwamba na kwa basi kikosi chake
chake dicho na ambacho basi kinatawala ara zenyewe hizi. Kikosi chake Donnie Yen, kikosi chake Donnie Yen, Donnie Yen. Ai! Waya. Waya ya umeme. Young Yu Shuan. What has he done? He sent the emperor a secret report. He wanted the emperor to outlaw Dong Cheng and punish Cao. Na kulipatikana mtazamaji hapa bila shaka basi jamaa fulani mwenye aliweza kumwadikia emperor wa serikali ya Jintai akamwadikia kwamba na kuwatia hapa barashika basi Donnie Yen ameweza kutengeneza kikosi chake. Na kwa hivyo jamaa alikuja kuhukumiwa. Mtazamaji hapa kuna jamaa fulani tumeona amekamatwa na akawekwa hapa barashika basi akasurubiwa design kama hiyo. Huyu alimwadikia emperor barua kwamba na kuwatia Donnie Yen ako na kikosi chake cha kimagaidi, kikosi ambacho basi kinajulikana kama vile Dong Chenga. Dong Chang ukipenda. Na kwa hivyo walifahamishwa hapa barishika basi nyinyi ni mababarian. You are barbarians. Nyinyi sio hapa barishika basi wanajeshi. You will never become soldiers. Nyinyi ni mababarian. Lakini alifahamishwa kwa kutusi mdozi wetu, kwa kumtusi hapa barishika basi huyu Donnie Yen. Kwa kumtusi Donnie Yen, wewe utahukumiwa kifo there and then. Kamwambia ataniue. Saizi umeninyoga unafikiria kwani si yuko karibu kudedi? Unaniambia utaniua na already tayari niko karibu kudedi namna gani? Vavarai, kama ni kuniua, vaya ai fanya speed na ni. Kwa hivyo anataka kukufa eh? Imperial edict. Write him one. Anataka kuhukumiwa eh? Aandikiwe hukumu yake. Na ni hukumu mtazamaji namba huaga inaandikwa na emperor. Nununa ananyongwa. Akafahamishwa. He just killed himself. It is the top official, my lord. We have to give a verdict. Then we can report it to the emperor. Then put in treason and tomorrow he dies. Yeah. Ikasemekana mtazamaji mtu yote namba hapa barishika basi ataenda kinyume na venye ambavyo Donnie Yen anasema. Huyo mtu anauawa papo hapo. Ikasemekana hapa barishika basi huyo mtu mtazamaji anamalizwa papo hapo. Mwanzo Donnie Yen yeye ni dangamanya, yeye matangamanya. Donnie Yen yeye anadai kwamba na kote hapa barishika basi yeye ndiye kiongozi and nobody. Nobody can tunya hima. Hata hivyo huyo aliweza kuhukumiwa. Sikiza hukumu. The Imperial Edict. The Minister of Defense placed troops on the pass, plotting treason. The Emperor commands that he be executed at noon today. Yeah. Kwa makosa ya kujaribu hapa barishika basi kuweza kuleta hapa barishika basi mambo, huyo mtu amehukumiwa kuangamizwa. Unaona? Huyo mtu mtazamaji hapa barishika basi ameweza kuhukumiwa kuangamizwa. Ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Huko taito kamili la sinema mtazamaji likiwa ni The Dragon Gate. Dragon Gate. Biro taito kamili basi la horror sinema. Dragon Gate. Biro taito hapa barishika mtazamaji tunaingia kwenye ruti za ma introduction. Picha umeandaliwa hapa barishika basi na jamaa kwa jina Zauhai Muyana. Utakuja kumpata kwenye horror cinema Muyana. Muyana Muyana utampata kwenye horror cinema. Utakuja kupata hapa barishika basi watu kama vile kina Li Huai Ming akiwa director wa cinema kutuonyesha mwanzo kamili wa cinema na mwisho wa introduction ya cinema. Ornaita mtazamaji, kuna kitu na ambacho nataka ushike. Donnie Yen ako na kikosi chake cha wana Dong Chang na anataka kumaliza utawala wake Jintai. Na kumaliza utawala wake Jintai ili aweze kuwa hapa barishika basi yeye ndiye kiongozi wa Ming Dynasty. Awe yeye ndiye kiongozi kamili basi wa Ming Dynasty. Alianza kutafuta watu wote na ambao hapa barishika basi wanakuaga na urafiki na Jintai. Alianza kutafuta hapa barishika basi watu wote na ambao wanakuaga marafiki na Jintai. Mwanzo anataka kuangamiza hapa barishika basi watu wote na ambao watakataana na venye na ambavyo anawafahamisha awaangamize. Ibaki kwamba na kwetie yeye ndiye kusema yule Donnie Yen. Donnie Yen anataka kubakia kwamba na kwetie yeye ndiye mtawala, yeye ndiye na babasi anatawala hapa barishika basi upande wa Ming Dynasty. Na kufanya hivyo itabidi aweze kumuona kando Jintai. Alright. Na kwa hivyo hapa barishika basi aliweza kubeba wanajeshi wake design kama hiyo. Donnie Yen anabeba wewe, kwanza tazama venye na ambavyo basi anabeba design kama hiyo Donnie Yen. Na kisha ikasemekana watoto wake Jintai watekwe nyara. Sikiza,
watoto wake jinta mtazamaji watekwa nyara. Na ni kweli wakatekwa nyara ndio hawa. Watoto wake jinta wakatekwa nyara. Unasikia hapa Bereshka basi mtazamaji, kiongozi wa Ming Dynasty wakati huo alikuwa anajulikana kama vile Jing Tai. Lakini sasa huku kumechomoka hapa Bereshka basi msaliti kama vile Don Yen, na akaapa lazima ataweza kugeuza utawala wake Jing Tai. Ripoti zikafikia hapa Bereshka basi manza kwa jina Muyana kwamba anakuwa eti mtoto wake Jing Tai, zaidi ukipanda watoto wake Jing Tai wametekwa nyara. Na kwa hivyo Muyan alikuja kuapa kwa Buddha. Buddha, I Ki Muyan, hold this sword and swear that I will rescue Yen's children. Yeah, nitaweza kuoko hapa Bereshka basi watoto wake Yen. Yen sasa mtazamaji ni Jing Tai. Unaona? Yen hapa Bereshka basi ni Jing Tai. Basha Muyan, moja kati ya mastari ni kwenye horror cinema, mwanze kwa jina Muyana, akaweza kutafuta hapa Bereshka basi kikosi cha mama sendari. Sikiza, akalipa kikosi cha mama sendari waende wakaokoe watoto wake Yen. Yen nimesha kufahamisha mtazamaji ni kiongozi wa Jing Tai. Alright, kumbe naye Don Yen amechora hesabu na akacheki akaona sasa hapa Bereshka basi akiwa ameweza kuteka nyara watoto wake Jing Tai, lazima Jing Tai atajitokeza. Na akijitokeza yeye atamwangamiza Jing Tai na kisha abakie kwa maana kwa tiedi ya kiongozi. Hicho ni kitu na ambacho basi Don Yen ameweza kupanga. Alright. Lakini kumbuka mtazamaji, Don Yen akona kikosi kimoja kidedri tena zaidi, na ambacho kinajulikana kama vile wana Black Flag. Wana Black Flag ni mamagaidi na ambao basi wameweza kutrainiwa hapa basi training isiyo ya kawaida. Sio kama wanajeshi wengine, ni wanajeshi na ambao basi ni hatara kubwa. Ita. Na kwa hivyo ikasemekana sasa mtazamaji pahali na ambapo hapa Bereshka basi naamini kwa maana kwa temi Jing Tai ataweza kuchomokea. Pahali na ambapo Jing Tai ataweza kuchomokea ikasemekana kuwekwe ulinzi. Magaidi wote wakazingira ana zenye wezi ili Jing Tai akichomoka Don Yen amwangamize Jing Tai. Yena amwangamize hapa Bereshka basi Jing Tai, amwangamize Jing Tai na abakia yeye ndiye kiongozi hapa Bereshka basi wa Ming Dynasty. Na ndio maana ametumana watoto wake Jing Tai watekwe nyara. Ndio kisa na maana ametumana hapa Bereshka basi watoto wake Jing Tai watekwe nyara. Sasa mama sana nena ambao sasa mtazamaji wamelipwa hapa Bereshka basi na huyu manzi wetu Muyana, she is a royal servant wake Jing Tai. Ndiyo kisa na maana amelipa mama senari. Sikiza, amelipa mama senari waende wakamuokoe, yani wakaokoe watoto wake Jing Tai. Mama senari wenyewe ndio hawa. Na mtazamaji utaona hapa Bereshka basi watoto wake Jing Tai manze imebidi waweza kutabia zaidi ya makilomita mamia na mamia. Wenyewe hapa Bereshka basi wenyewe ndio hawa. Na Don Yen akona uhakika akiwa na watoto wake hapa Bereshka basi Jing Tai, lazima Jing Tai ataweza kuchomoka. Watoto mtazamaji wametabia na kutabia na kutabia huku wakaenda basi kutabia kuvuka hapa Bereshka basi mito, kupanda milima na kadhalika. Mkubwa, watoto wake Jing Tai wamekuja. Watoto wake Jing Tai wameonekana pahali na ambapo walipo. General, you became the leader of 800,000 troops because of Yang's recommendation. These children are our bait. He will definitely turn up. Yeah, tukiwa na hawa watoto, automatically Yen atakuingilia. Mtazamaji mekufahamisha Yen ni Jing Tai. Sasa alafu tazama wa mhidi na ambao wameteka nyara hapa Bereshka basi wale watoto. Wanakunywa maji na hawapatii watoto. Kai kwanza kifiniki na shidua. Mwanzena venye nimepelekwa na kiu. Itakuwaje hamtupatii maji? Tafadhali tupatie ni maji sisi. Ah wewe kwenda kwa kabisa. Kamashi wanasema kwenda. Lakini Munio aliambia mtoto hii kuja nikupatie tu maji kidogo. Oi. Maji mtoto inatoa. Bwana tatu. Ulimi ambia mtoto yeye zake basi ku. Kine kabwa wewe kunywa kijana, mimi ni dem, na kwa hivyo maji ni mwingi kwa mwili. Unaona? Maji kwa mingi kwa mwili, kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Lakini pundi sasa. Mama sana ndio ambaye hapa Bereshka basi mtazamaji ameweza kulipa hapa Bereshka basi na yule manzo wetu Muyana. Waliweza kufika. Don Yen
akaona kile kitendo. Na sasa kama kuna kitu na ambacho kinaweza kikafanya dunia na mtazamaji atakuwa na wazimu, ni kuimagine ameteka hawa watoto nyara kisha hatimaye atikukuje mtu na kisha hatimaye basi aweze kuokoa hawa watoto hii. Akaabua muachilie hawa watoto. Hawa watoto hatutamuua, lakini na nyinyi muachilie hawa watoto. Brother, hey, sister namna gani? Lakini sasa mtazamaji magaidi wake Daniel wali kuingilia shasha. Wanajeshi wake Daniel wali kuingilia makosa. Na mtazamaji hapa mbele kabisa unasikia Daniel. Ako na kikosi kimoja kidogo tena zaidi. Kikosi namba tabasi kinajulikana kama vile una Black Flag. Sasa ikawa ni kitanzi. Ikachomoka kitanzi mtazamaji hapa zenye wizi. Mwanzo magaidi wake Daniel wameshadunda shasha. Magaidi wake Daniel. Magaidi wake Daniel wamekuingilia shasha. Ai! Walele yai. Sasa ni mama senator wake hapa bresh kwa manzi wetu Muyana. Mama senator wake manzi wetu Muyana wakabidhiane na wanajeshi wake Daniel ili kuweza kuokoa hapa bresh kwa watoto wake Jintai. Kitanzi sasa. Daniel akaona kile kitendo. Shrimp soldiers and generals. Wait till you meet the big. Ikasemekana kwanza wana Black Flag wasitumwe kutumwa tu wanajeshi wa kawaida. Ikasemekana mtazamaji hapa bresh kwa wana Black Flag wasije kwanza wakatumwa, kutatumwa hapa bresh kwa wanajeshi wa kawaida. Ai, mama sana na wao. Wakati huo huo walivamiwa hapa bresh kwa wale yani wale wanajeshi wa Kedonia. Watoto wanashidwa woi, kwani tumetoka kwa jeugulia tukakuja kwa jeugomelie? Kwani tumechoka kwa jeugulia tukakuja kwa jeugomelie? Kisha sasa manzi wetu na yeye shasha. Ai, manzi wetu Muyana. Muyana. Muyana mtazamaji na kuambia ni waya. Alimkuta Doniana. Lakini Doniana. Doniana manzi na kuambia ni waya. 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 Ai, waya yomeme. Doniana sasa. Na ako na kikosi cha kimama sana, ni kikosi nambacho hapa bresh kabisa mtazamaji ni kidead return zaidi. Muyana. Kabidhiana na wale mama senari. Kabidhiana na wale mama senari wake jamaa yani Doniana. Kiongozi wa wana Dongchanga. Donian ndiye kiongozi mtazamaji wa kikosi cha wana Dongchanga. Wolele yaye. Aisha. Nikitanze hapa mtazamaji na kuambia shasha. Mama senari wake Muyana wako upande wa chini kumechukua kwa maana kwa tibati wao wameweza kuwekea wale watoto cover na kisha timebati waweze kuchomoka na wao arrows nyewe hizi. Watoto wanauliza kwa nini mnapigania bere ya watoto nyinyi mko na tabia baya. Manzi wetu na yeye sasa Muyana. Muyan na magaidi wake Doniana. Wolele yaye. Washalala. Unasemaga mtazamaji unakosea hapa. Manze na kuambia ni kitanzi. Hapa na kuambia mtazamaji ni kitanzi. Mwanzo ai Doniana mwenyewe ndiye huyo. Ai Doniana kacheke kaona hapa bariki basi badaidi. Yaani wale hapa bariki basi mama senero wanataka kuchomoka na watoto. Mama senero na wao fasta kuweza kuwa hapa bariki basi wale watoto. Ai kwanza dungu na zile mikuki hapa bariki basi za magaidi wake Doniana. Watoto fasta. Doniana naamini magaidi wake kwa hivyo anaona hawa watu watauawa. Manzi wetu naye Muyana. Muyana. Ai mama senero wakaona manzi amekuwa hatari. Ikabidi sasa hapa bariki basi waongezeke. Watoto na wao wakachukuliwa na wale bariki basi watoto ndio hawa na hepeshwa hii. Na hapa bariki basi magaidi wanataka kuniangamiza hii. Hapana, wacha niende basi nikaeke wale watoto back hapa. Wacha niende nikaeke hapa bariki basi wale watoto hii back hapa. Kamata huyo kanyaga huyo na kuchamboroka hapa bariki basi manzi wetu Muyana. Muyana wale masafi yako wakakata kuwamaliza. Muyana. Muyana. Muyana mtazamaji na kuambia ni wazimu. Na kisha hapa bresh kabasi kwa farasi kurukakala kuweza kutamburuka hapa bresh kabasi kisini kama yomeshoko watoto wake Jintai. Sasa ni kutamburuka. Wanajeshi kujaribu kufuata wakaabua musifuate. Hawa watu hakuna pahali kubwa wanaweza wakaenda. Stonefall is not academic. Na wakadai hawa watu wametrainiwa hapa bresh kabasi training na ambao hapa bresh kabasi siyo ya kawaida. Mwanzo ni mama senari. Ikasemekana hawa watu pahali kubwa na ambapo wanaweza wakaenda sana ni mpaka pahali na ambapo kunajulikana kama vile Dragon Gate. Na Doniana Muyana has a plan. Akadai I'm not academically trained, so let them go. Wacheni waende. I want to eliminate them all at once.
Nataka wakufe pamoja. Lakini mfunge boda zote. Dragon Gate Pass. Unaona? Muweze mkufunga hapa barishika basi gate zote pahali na ambapo wanaweza wakapitia kupita hapa barishika basi kuchomoka hapo nyeusi ikasemekana boda kufungwe. Kube na manzu wetu Muyan anapanga kuweza kupitia hapa barishika basi mtazamaji kwa Dragon Gate. Someone with you to hold that pass. The human pass is very steep and not good for our troops. Send 2 cavalry troops to this place. Dragon Gate Pass is the main escape route. Yeah. Dragon Gate Pass ndio tu namba hapa bishi wanaweza wakatumia kuepa. Na juu sisi hatuwezi tukatuma wanajeshi wetu pahali na ambapo kuna wanajeshi wake Jinkai. Ninyi nataka muende mkaweke ulinzi kwa pass ya Dragon Gate. Huko tu diko na ambako wanaweza wakajificha. Na kwa hivyo basi wanajeshi wake mtazamaji Donien wakatumwa. Wanajeshi wake jamaa wetu yani Doniena wakatumwa. Na kina manzi wetu hapa barishika basi nao akina Muyan. Muyan waliamua kuingilia mtazamaji mpaka pahali kunajulikana kama vile Dragon Gate. Sasa Dragon Gate ni huku. Huku diko kunajulikana kama vile Dragon Gate Inn. Unaona? Kuna hoteli mtazamaji na ambayo inajulikana kama vile Dragon Gate Inn. Dragon Gate Inn yenyewe ndio hii shasha. Alright. Na Muyan amekumbuka vizuri tena zaidi kwamba na kwete hapa barishika basi walikuwa wamepanga na jamaa kwa jina Zohai. Walikuwa wamepanga na jamaa kwa jina Zohai wapatane hapa kwa Dragon Gate Inn. Na utaona wanajeshi wake naye Jinkai ndio hawa. Hawa ni wanajeshi wake Jinkai wanakujaga hapa barishika basi kutafuta msosi hapa kwa Dragon Gate Inn kwa hii restaurant. Mwanzo hapa mtazamaji kuna kitu ya kusikati kitu pahali pa kama manza baletewa kitaka hapa barishika basi kila kitu unaweza kuletewa. Na kisha sasa hapa bishi mwenye mtazamaji hii Dragon Gate Inn ni huyu manzi shosha. Huyu manzi mtazamaji ni anakuwa hapa barishika basi mwenye hii Dragon Gate Inn. Sasa kuna jamaa fulani kwa jina la Kamashu. Kamashu wako hapa na anataka kukulia mundu. Kamashu, ati unataka nini? Unaitakuwa Kamashu. Sasa unataka nini Kamashu? Mbona uko na haraka hivyo na unaona venye umesweat? Okay. Mimi sitaki tuogea migi. Unaona venye mtazamaji Kamashu amesweat mpaka jasho linamwagikia manze design kama hiyo. Huh? Manze kamwambia unajua sasa wewe Kamashu. Unaona venye hakika umesweat. Lakini mtazamaji huyu manze ni Kemoda. Yeye ndiye mwenye Dragon Gate Inn. Na huku hakuna kitu wenye kupikagwi, kuna pikagwa mpaka nyama. Uniambie mtazamaji nyama inatokaga wapi na ni kwa desert. Lakini sasa hebu nikuonyeshe pahali nyama huaga inatoka. Mwanzo Kamashu aliuawa. Unaona? Kamashu mtazamaji aliuawa design kama hiyo. Na kisha akaporwa na huyu manzi. Huyu manzi ndiye mwenye hapa barishika basi Dragon Gate Inn. Hii hoteli mtazamaji, hii restaurant ni yake huyu manzi. Akaporo ile dhahabu na ambayo alikuwaga nayo. Kamashu aliweza kuporo hapa barishika basi dhahabu na ambayo alikuwaga nayo. Kisha mwili wake ukateremshwa design kama hiyo. Kuteremshwa ukakuja jikoni. Kufika jikoni kaparo akawara zenye uzi. Ajabu ni kuwa mtazamaji nyama na ambazo uweza zinapikwa hapa ni za binadamu. Unaona? Ndio maana nimekuuliza nyama inawezaje ikatoka hapa wapi na hapa ni kwa desert. Kaparo abana machizo. Anapikaga nyama za watu Kaparo abana machizo. Hala, usijaribu kucheza na Kaparo na nani atakupika. All night. Mistress, why did you finish so quickly? Na mdozi wake hapa, yani mdozi wa kikosi cha wanajeshi wake Jinkai. Mama. Toka. Wanajeshi wake Jinkai. Wanampenda tena zaidi hapa barishika basi huyu manzi. Toka. Wewe. My man is big enough. Zaidi huyu general anakuwa hapa barishika basi mnoki huyu manzi. Na unaona wako mpaka mtazamaji na picha ya mtu fulani na ambaye hapa bishi ameweza kuwekewa wanted. Well, I want you. Kabua edi anataka. Mbona uko na haraka hivyo? Mbona mnakuweka na haraka hivyo? Mbona mnakuweka na speed na mna hiyo? Huyu ni nani? Commander. Kumbe mtazamaji wameweza kumweke hapa barishika basi brother yake Jinkai wanted. Zaidi si brother yake Jinkai, hawa ni wanajeshi wake Jinkai. Na utaona wako na karatasi mtazamaji na ambayo imemwekea Zhao Huai wanted. Tutakuja kujua huyo Zhao Huai ni nani. Na hawa unasikia mtazamaji ni wanajeshi wake Jinkai. Hey, sir. Wewe. Kitchen. Pikani kila kitu, nyama ikuje kwa wingi. Mnajua hawa wanajeshi wanapenda kukula nyama. Wacha aguzwe. Kumbe ako na damu kwa uruaru. Huh?
Kaulizo wewe bwana uko na damu kwa uluaro. Why is there blood on your skirt? Eh hey, bwana kuna damu. Unajua mimi ni demu na kumbe ni damu mtazamaji yake nani? Kamashu. Ni damu yake Kamashu wakati aliweza kumwagamiza Kamashu. Aliweza hapa baada ya Kamashu kumwagikiwa na damu. Unaweza kawaambia unajua mimi ni demu na kwa hivyo kukaa na damu ni kitu ya kawaida. Right on time akina Muyan wakaingia kwa ile restaurant. Unaona akina Muyan wakaingia kwa hii restaurant mtazamaji. Muyan manza kumtazama Muyan akajua bas hawa lazima wako na madhahabu. Mwanzo inakuwa ni plani yake huyu manza mtazamaji. Huyu mtazamaji hapa bila shaka basi manza jina yake ni Magifonga. Time last man, why does it come today? Magifonga mwenyewe ndiye hapa bila shaka basi kiongozi wa kikosi, yani zaidi kipada hapa bila shaka basi wa hii restaurant ya Dragon Gate Inn. Na yeye huaga anagoja maclient wa kujara zinyo hizi na kisha timaya anawapora. Na unaona mtazamaji kuna mtu fulani anatafutwa. Kuna mtu fulani basi anabaya hapa bila shaka basi anatafutwa na hawa wanajeshi. Alright. Sasa Magifong akateke kina manzu wetu Muyan akaona kama wamekubebea madhahabu. Unaona akaona hizi vikapu lazima zimekubebea dhahabu. Lakini mtazamaji ndani ya vikapu ni watoto. Unaona ni wale watoto na ambao hapa bila shaka basi wameweza kuokolewa. Wewe si unaona zile vikapu vyenye ziko kubwa? Lazima hawa watu wamebeba madhahabu. Unasikia? Kwa hivyo mkae mkiwa chonjo. Mkae hapa bishi mkiwa chonjo. Wind and rain is never as strong as the Dragon Gate Mountains. On a fine day, why talk of wind and rain? Alright. Na kivyo hapa British kwa simanza likuja akaanza kujifanya ati yeye ni karafiki. Ululuya ye. Unuona? Karibuni kwa hiyo hoteli yangu. Kuna kuwaga na kila kitu hata. Ukitaka motura, tunapikaga motura. Na mtazamaji tumiona hapa ni watu uwaga wanachinjwa. Hapa unakula mpaka nyama za watu. Hapa, kaparwa bana machizo. Manza kwa wabia kuleni kila kitu na ambao unataka. Kuna samosa. Wacha sasa mtazamaji wakule zile mandazi na ambazo zinakuwaga na samosa. Yani wacha wakule zile samosa wasikie hiyo nyama haitest kama ya mnyama yoyote yule. Sikiza. Wakakula hapa bila kibasi samosa za hara zenye uizi wakasikia hazitest kama nyama ya mnyama. Elewa kama mtazamaji ni nyama ya kuku, unajua venye uwaga ina test. Nyama ya ngombe unajua pwe shidwe. Hii nyama iko na chumvi mingi sana. Wewe msikule hiyo nyama. Wacheni kusosi hiyo nyake. Bona hii nyama iko na chumvi design kama hiyo. Kumbe mtazamaji nyama ya binadamu inakuwaga na chumvi. Najua nyinyi hamjawahi jua. Nyama ya binadamu mtazamaji inakuwaga na chumvi. Na wakatazama wakaona hapa kuna kikosi cha kimagaidi kinataka kuwapora. Kuna kikosi cha kimagaidi mtazamaji na ambacho hapa bado kinataka kutofuja harusi hizi. Lakini punde. Munapora akina hawa ni mama wake mmoja na waga wake mmoja kwa timu bana. Kai huyo mtu ni mbaya maza tu yapeni. Nakumbuka mtazamaji alikuwa ametumwa hapa bila kama zina Magifong. It's getting dark. Light the lamp. What's that meat in the bun? It's mixed meat. What's mixed meat? Wada magaidi walikuwa ametumwa hapa bila kama zina huyu manza mtazamaji kwa jina Magifong. Ukikuja kudozi kwa hiyo hoteli yake ana plan vyenye na ambavyo atakupora. Baada cheza basi na huyu Magifong. Hii mtazamaji hoteli na babasi inajulikana kama vile Dragon Gate Inn iko kwa desert. Unaona iko katikati hapa bila shaka basi ya desert hiyo hoteli shasha. Wakati huo huo walikuja kuonyeshwa pahali watapolea. Wewe kipi wacha ujinga. Chungulia unachungulia na una wewe. Pana taka chungulia manzi unaweza ukaonekana. Manzi akamwambia sasa hapa mtadoz hata mkitaka hapa bila shaka basi kufanya mambo zenu hakuna mtu na ambaye anawauliza. Unaona? Hakuna mtu na ambaye atawauliza. Lakini wakati huo huo shasha ni wakati mtazamaji anachomoka hapa bila shaka basi upande wa magharibi anakuingilia sasa jamaa na aliyestarin kamili kwenye horror cinema kitu kwa jina la Zawai mwenyewe. Ni wakati sasa mtazamaji anachomoka hapa bila shaka basi upande wa magharibi na kisha akaamua kukuingilia kwa Dragon Gate Inn. Unaona? Mwanzo walifaa kupatana na yule manza kwa jina Muyan. Na Muyan anakuwaga girlfriend wake Zawai. Anakuwaga hapa bila shaka basi girlfriend wake Zawai. Sasa
Zawai alianza kukumbuka venye namba vyo Muyan anapenda basi kupuliza kale kafruta. Kuna kafruta fulani namba kwa hapa Afrika Batimanzi huaga anapuliza, yani kata kafruta fulani na ambako huaga anapuliza, anacheza basi muziki nako. Zawai. Haya, hebu tukute kupata pahali na ambapo mtazamaji mazo wetu Muyan alipo. Muyan ni wakati anaoga. Kidogo hivi akasikia kuna mtu fulani ambaye hapa basi kubasa anachungulia chungulia upande wa juu. Chukua maji akamwagilia hapa basi kubasa kuchomoka upande wa juu. Kumbe ni mazoto hapa basi kubasa Magifong anataka kumpora. Unaona? Anataka kumpora hapa basi kubasa Muyan. Ah, kuna mwili tamu. You have a good looking body. Yeah, mwili wako basi ni mzuri sana. Wewe ni bemu na unaniambia tena kuna mwili tamu. Naye akamvua mavazi. Na akavaa. Wana kuvaa ikachukuliwa ikalalua akatolewa hiyo ingine na ikachukuliwa na ikavaliwa na mazoeto hapa basi kama simu yana aka oh, hata wewe unaonekana uko na mwili mzuri, acha nikae basi nijione. You have a good looking body too. Yeah, hata wewe basi unaonekana wewe sio mbaya vile. Magifonga kama mimi unajua sasa mimi nakuaga demu wa watu wengi. Mazoeto akaona hapa kuna mavazi. Magifong vile vile kona hapa kuna mavazi. Toka. Hallelujah. Itakuwaje tunakuja kwa hoteli yako? Kisha hatimaye wewe mwenyewe unakuja na kisha hatimaye hapa bila basi unataka kutupola. Mavazi wetu akavalia mavazi. Oh, inaonekana wewe ni mrembo sana ukiwa bila mavazi. Ai, mavazi alijam. Lakini sasa anajamia nani? Akavuliwa mavazi yote, cheki. Akavuliwa mavazi ya Judy saini kama hiyo. Wewe. Magifong. Sisi ni wateja wako lakini unataka kutupola vavai. Ah, unajifanya ati sasa wewe. Ah, unajua mimi nakuaga na venye nakuaga na wanaume wengi. Okay. Ah, okay. Sasa kuwa na wanaume wengi umeachieve nini? Ah, nimeachieve kwa sababu mimi ni mwanamke nakaa kama kavaji. Kwani kuvuruka akavuliwa mavazi yote. Unaona? Akavuliwa mavazi yote. Olole yai. Kisha kakaanza kucheza muziki upande wa juu. Magifong. Magifong kanakaa kama kamwenda wazimu. Magifong, imagine unakuja kwa hoteli yake mtazamaji, anakuuzia, anakupatia mpaka room na kisha hatimaye anakupora na ukicheza anakuua. Kupe jamaa wote walikuja akaona demu akiwa uchi. Akaanza kucheka. Wewe, mimi ninakuchekesha. Unachekeshwa na mimi? Wewe, kuanguka inda. Wewe, kanajifanya eti akajaanguka. Lakini wakati mtazamaji hapa basi kubasi manzi wetu Magifong, wakati alimuona hapa basi kubasi Zawai, wakati alimuona Zawai akamnoki Zawai. Sikiza, alimuona Zawai akamnoki. Kuja huku ndiko kuna itangwa Dragon Gate-ini. Karibu huku kuna kuaga na chakula, alafu kuna kuaga mpaka na kanywaji, alafu kuna kuaga mpaka na kitanda. Hata ukitaka msuri na kuaga huku, yani huku ni pahali kuna kuaga tu kuzuri. Karibu karibu wewe ni customer. Alafu nikuulize aje? Tafadhali sitaki maswali mingi. Wewe, ulia. Juu sasa umekuja hapa utakaa siku gapi hivi? Naona kama naweza nikakaa siku kama tuseme tu usiku wa leo hii. Kai, na sasa unaweza taka company? Hapana, mimi nataka industry. Kai, sikuulizi hiyo company, nakuuliza unaweza taka mtu akukukaisha? Hapana, mimi sitakagi mtu akunikaisha. Juu na nyamba jambaga ovyo ovyo. Kai, haina shida, hata ukinyamba ni sawa tu. Nitavumilia tu. Kumbe mtazamaji manze hana habari kwamba na kwetu mwenye amekuja ni boyfriend wake Muyan. Ni boyfriend yake hapa basi kama Muyan. Alright. Ni boyfriend yake Muyan. Hadi. Akabwa huyu mwanaume anakaa hapa basi kama ni mtu tofauti na wale wengine. Mwanzo unajaribu kumkatia lakini hana shughuli zako. Mwanzo kada idio. Hawa ndio wale wanaume na ambao hawapatikanagi hivi hivi. Mwanzo wanaume wengi wao wanapanda hapa basi kama kudaradara kila kitu na ambao wameona. Lakini alipata hapa basi kama sema kwa design kama hiyo basi na manzi wetu Muyan. Au mwanzo Muyan anakuaga girlfriend wake Zawai. Unaona? Anakuaga girlfriend wake hapa basi kama Zawai. La shalala. Na kwa hivyo Muyan alikuwa amemgoja design kama hiyo mwanzo alikuwa ameagana kwamba na kwetu utapata na ara zenyewe hizi. Wewe sasa wacha Magifong aone huyu jamaa hataki story zake lakini anaguzaguza mazi wetu Muyan. Magifong aliumwa
Chai. Na unaona kuna maboys wanaangalia Saidongi amaze kuchomoka upande wa Rovacha. Kuna maboys wako busy. Wanachungulia hapa bwana wewe wacheni kuchungulia mali ya mdozi wenu. Mnachungulia mali ya mdozi wenu namna gani nyinyi? Hata hivyo Zawai. Anko basi mwenyewe dia huyo. Mwanzo mtazamaji tunikufahamisha kinagaubaga. Huyu Zawai ni brothake Jingtai. Unaona? Ni brothake Jingtai. Na wakati aliweza kufika akapata hapa basi kumesukura wakati ya mama Zawai na ambiweza kudungwa na wake Doni. Mishale. Mtazamaji zuri tena zaidi. Hizi mishale zinakuwaga deadly tena zaidi. Na kisha kuchomwa ule mshale. Kuchomwa hapa basi kubasi ule mshale na kuweka dawa ya kutuliza hapa basi kubasi damu kuweza kuvuja. Cheki mshale. Ni mshale mtazamaji na uko na two stars tu akininja. Ni mshale na ambao uko na stars za kininja. Yaani Donnie Yen ametengeneza mtazamaji masilaha na ambazo ni deadly tena zaidi. Hata hivyo niweza kupatia hapa mbili kubasi wale mama senari na akawaachia dhahabu disaini kama hii lakini walimwambia abana. Wakawaambia sikizeni. You must all be careful. Take the luggage and leave. Yeah. Chukueni virago zenu na kisha muweze kuchomoka. Unaona? Itabidi muweze kuchukua virago zenu na kisha timia hapa mbili kubasi muweze kuchomoka. Nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni mistress zile nyakati za usiku usiku. Manzo wetu hapa mbili yani jamoto likuja kubonga na magifonga. I don't need your flattery. Habana unaniangalia kama unanitaka. Come to ask about the weather. Nimekuja kuuliza mambo ya hali ya hewa. Kai, unaniuliza mambo ya hewa kwani mimi ndiye mwenye hewa? Eh? Unajua kuna vitu zingine wanaume mnaulizaga zinafanya tusikie kama mtu anaweza aguka. Unawezaje niuliza mambo ya hewa? Do you like? Unajua wewe ndiye mwenye huku. Sasa wewe unajua kukinyesha venye kuna kaala. Oh, na kaona hapa kuna kamaua fulani. Elegant. Haka kamaua kanaonekana hapa brush kubasi lazima ni maua ya maana hii. Lotus flower. Mwanzo akamwambia hiyo ni maua yenye mtu anapeagwa akikatiwa. So ulipewa ukikatiwa. Hapana, nataka kukupea nikikukatia. Unanikatia badala unipatie yote ikiwa mzima. Kuna hoja gani unikatia? Kai wewe ushikanishi jenye nakwambia, nakwambia nataka nikuigize box. Ai, mimi siwezi toshia box. Kai, hata kama ni gunia haina shida, naweza nikakuigiza na uigie. Mimi ni mtu anajua kuigizana. Ukikosa kuigia box yangu, nitakuigiza gunia. Usipoigia gunia, nitakuingiza ndani ya chandarua. Chandarua, utaingia. Hakuna haja ushinde ukiniambia vitu zenye zileti bidii. Sikiza. Tunataka kukesha hapa. Manze kamwambia haina shida. Kukesha, already tayari mshalipa kwa hivyo. Hakuna mtu na mbabasi atawauliza. Akamwambia manzi. I can't imagine. Kaya, ni mzuri. Kona mikona. Wacha kunishika. Sitakagi mtu ananishika shika kama. Kamwambia hiyo ni dhahabu. So, tafadhali usituibie. Nimesikia huku unapatiaga mtu rumu alafu na muibia. Manzi kamwambia sijatosheka na hii dhahabu. Ni nini unataka? Hostages. I hope you will give the advice. That depends on which way you want to go. Akamwambia tunahitaji hapa brush kubasi kuweza kupita kwa pass, kwa border, pahali na ambapo hakuna nini? Hakuna broker. Manza akamwambia okay. Secret. Kuna tunnel na ambapo unaweza ukatumia. Kai, alafu ona nimejikata kidole kumbe maza alijikata mtazamaji akitaka. Unaona? Alikata kidole chake akitaka ili jamaa wetu amguze. Kai, alafu ona venye unanikaribia. Ule, mimi nimekuuliza pahali tunaweza tukapita. Hii hadithi media kukukaribia iko wapi? Okay, haina shida mimi nitakwambia lakini sasa ujue malipo nayo lazima ikuwe kubwa. Najua venye uko mhadi sana. Hako kama uwa ni kako. Yatiri kaya iki yako kumari yala matubi maboyo. Kwa ni watu huku muna kurega matubi ya boiro. Wakati huo huo kikosi chake Donnie Yen.
kika kuingiria magaidi wake Doniena waka kuingiria walolo yaye wanajeshi wake mtazamaji Doniena waliweza kudunda hapa barisi kwa sipano wa Dragon Getina. Unaona mtazamaji kunanyesha, kunanyesha. Sasa watu wanajaribu kufunga mlango, mwanzo mvua imekuja hapa barisi kwa sina nini na upepo. Punde si punde wanajeshi wake Doniena wakafika. Chaki, hawa ni mama sanere wake Doniena. Hawa manzana kuambia ni mamuruki wake Doniena. Manze kasama wala kocha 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 kocha. Makaratasi yangu manze inahepa. Mtazamaji, huyu manze anaweza akauwa mtu juu ya pesa. Huyu manze anaweza akakuuza mtazamaji juu ya chapa. Magifonga, Magifong anaweza akakuuza juu ya pesa. Huyu Magifonga bana machizo. We need rooms. Wakadai tunahitaji rooms. Masa kama pia kumeja. I'm in charge here. I can take 100 if I like. Yeah. Mimi ndio niko hapa na ninapeaga mtu room nikitaka. Na mwaigua si anaisi. Take that. Wewe. And you? We are tradesmen. Sisi ni watu wa biashara. We just want to be comfortable. Yeah. Tunahitaji pahali na ambapo tudado, yani tunaweza tukadozi. Money. You make a mess. What am I to do? Akabu hesabu. Give us an estimate of the damage. Yeah, hesabu kila kitu nambayo imeharibiwa, tutakulipa. Hey mistress. Huh? We, maanza kusikia pesa we, shule. Hakukuwa na rumu lakini, naweza fukuza wenye wako ndani ya hizo rumu ni wape. Jamaa wetu wakaona wanajeshi wake Donia. Wakadai. Hatuwezi tukatoka. Kama kuna kitu na ambacho hatuwezi tukafanya, manzeni kuchomoka hawa wanajeshi wakiwa aras nyewe hizi. How long will you stay? Wakaruza muna kama. It is unpredictable. Wakadai, juweva yenyewe inakaa hapa barishika basi tofauti, hatujui basi tutakaa mpaka siku gani. Manza napatiaga wa dhahabu mtazamaji anatoka akiwa hapa barishika basi amefurahia mbaya mbovu. Okay, huwe kapatiwa chai. Na kiherehere yake, akaamua kukunywa. You know us merchants, we always feel problems when traveling. I only ask as a matter of routine. Santini? Utakunywa chai, soguo. Na nipea chai nani amekwambia na kunywa chai? Kai, bona wanaume wengine wako hapa wako na attitude kama madem. Wewe! Kai, kamianguka kimakosa na kumbe maza alikuwa anataka kuiba. Maza alikuwa anataka kuipora. Huyu naye akaambiwa hii, hii chai inakuwa imepikwa na akili za nugu. Kai, ati akili za nugu? Kwa desa tu unatoa wapi nugu ya kuua utoe akili? Hii chai ina taste kama. Wewe, hawa watu wako huku upande wa ndani. Hawajatoka hapo upande wa ndani na hawawezi wakatoka mwanzo hali ya hewa haiperekani na yani hawezi ukachomoka maana kuna nyesha. Kuna nyesha mvua kubwa tena zaidi kwa hivyo hawezi wakachomoka ardhi nyewe hizi. Kwa hivyo wakatuma hapa basi kabisa wanajeshi mtazamaji upande wa juu. Wakatuma masoja upande wa juu. Waenda wakachukuza pale jamaa wetu alipo. The way. Mazoe wetu naye ndipo aliweza kuchungulia. Magifong. We? Ni kwa nini hapa kuna watu wengi hivyo? Bona naona tu vivuli tunapita pita huku. Kwani hawa watu wamekuwa hapa ni wakora? Mtazamaji pia hata kama mimi mwizi lazima nikae jicho nisije nikaibiwa. Unaona hata kama mimi ni mwizi lazima nikae jicho nisije nikaibiwa. Na mtazamaji unaona hapa bila shaka basi kaparo, kaparo mwenyewe ndiye huyo. Wacha sasa hawa wachungulie pale jikoni, waone nyama na ambazo zinapikagwa na kaparo. Kai. Atrini, unataka kusema tumekula nyama za mtu? Tumekula nyama za mtu. Huyo ni mtu amewekwa hapa katika mazingira kama hiyo. Kaparo ndiye huyo ndiye anafanyaga hiyo kazi. Mayaka ije taka wa kaparo. Mimi kazi yangu inakaa nikitengeneza samosa. Mimi nikiwa kama kaparo, kazi yangu inakaa nikitengeneza samosa. Katakata nyama hapa katika mazingira za yule soja. Katakata hapa katika mazingira nyama. Kai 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 we. Magaidi wakashidwa. Yaani wanajeshi wake ndio yenu wakashidwa. Yaani hapa kuna pikagwa nyama za watu. Hey, we menye nere mono tutikaye kore iruwa guko. Uchunge sana tusije tukasosiwa tukiwa aras nye wezi. Ununa? Mujichunge sana. Hawa kwa upande wa juu wakapigwa hapa barishi kubasi na radi. Ununa? Kulikuwa na magaidi upande wa juu wakapigwa na radi. Manzi wetu muyana wakatiki wakaona hapana. Hapa hatuwezi tukatoka hivi hivi. Like you? We, ni nani walikuwa upande wa juu? Sio watu wetu. Those cultural ancestors. Yeah.
Manzi akadai wenye wamepigwa basi na radi ni shidao. Kwa hivyo likuja kaita magaidu wake kwa famisha, lazima tukae chojo, mwanzo hawa watu na ambao wamekuja, inaonekana wako na hidden agenda. Max, wewe, mkubwa, hatuwezi tukatoka hapa, mwanzo Donien, yani, Muyan, lazima ako hapa. Na kibarua chetu, ni kuweza hapa barishu kubasi kutaka nyara hawa watoto na ambao waliweza kuokolewa na Muyan. Hukunako mtazamaji Muyan walikuja kubonga na jamaa wetu hapa basi kwa basi Zawai. Walikuja kubonga basi na Zawai. Zawai mwenyewe ndio anakuaga mpenzi wake huyu Muyan. Lolo yayi. Anakuaga mpenzi wake Muyan. Muyan. Aye, manzi wazimu na nusu. Muyan. Hukunako hapa basi kwa basi jamaa wetu Zawai. Zawai. Zawai hapa basi waga wana dozi design kama hiyo. Imagine kudozi mtazamaji uko umekaa chini. Welele yae, unadozu kuwa umekaa chini na nii. Na huku basi mtazamaji kuna mvua moja kubwa tena zidi basi namba hapa basi kwa arozi nyewezi. Kuna mvua moja kubwa tena zidi namba basi inanyesha arozi nyewezi. Wana mama sana ni mtazamaji na ambao walikuwa wamekobolewa na Muyan. Walianza kuzusha. When they come in, we'd be beaten like dogs. Huh? Yeah, wakati hawa watu watakuja hapa, watatutandika kama metina. Brotherhood. So tufanyeni hivi, saizi kuna magaidi wachache wako hapa, tutokeni nje, tupigane vita hata kama ni kupigana ya kifo, wacha ikue. First. Juu wenyewe hatuwezi tukaendelea kupoliana ni wizi. Hawa watu wakikuja hapa basi kwa wengi na akina Donien. Sisi tutatandikwa kama mutina. Wewe. Niongeze, nitaongeza. Lakini hawa watoto lazima tutoke nao hapa. Well, don't talk rubbish. Take a seat there. Susie, take care of the guests. Bring us food. Any news of Su Biao and Xiao Qing? It's very strange. We haven't even seen their bodies. Mm-hmm. They're not alive. Where are they? Susie, serve the buns. Alright. Na kisha tume sasa mtazamaji ni wakati hapa barishi basi magaidi wametarimuka upande wa chini kuja kupata nini? Breakfast. Yes. Wametarimuka chini kuja kupata breakfast. Na waliona hapa watu ndio na ambao huaga wanachijwa kuna tengenezwa samosa na nyama za aina hiyo. Jamaa wetu na wakateremuka. I don't know area. Ai, manzi akasema hapa kulingana na venye kuna kaa. Kunaweza kukachomoka vita vita ya utu na tusi. And the face. Ah, unaonekana wewe lazima nakujua. Nishaikuona fahari. Mimi ni mtu anachezaga mchezo ya koibeki. Wacha nisome hii kitu na ambao umeandika. Akaambia kama ni kusoma nataka kusoma, chukua pamu yangu basi uweze. Mama sana ndio provage. Venye na ambavyo wako chonjo. Tunaona venye wako chonjo na magaidi na wao vile. Wewe. Wacha kwanza. Manza kamwambia huyu mdhe, wacha kwanza kutoa fujo. Kama vile unajua mimi nakuaga mganga. Mimi naonaga kesho. Haya, unaona kesho? Hebu niambie ni nani atakufa kesho. Kesho? Jumi naona kuna mtu atakufa kesho. Na huyo mtu wako hapa. Na wameonekana wamevalia kabunja. Wamevalia viatu mtazamaji za masoja. Muganga mugani anavaa viatu za wanajeshi. Ni muganga mugani huyo mwenye anavaa kabuti ya wanajeshi. Hao ni waganga wa huku. Jamaa wetu akamwambia nitakugonga mzee. Ai. Ile kukugonga nitakugonga. Ushamgonga ukaona kumu. Bado. Sijawahi gogwa design kama hiyo. Jamoto akamwambia najua wewe ni mwanajeshi. Na hiyo jiga yakoja kujifanya. Hakuna haja ya kushinda. Wewe. Ujumesema wewe ni mganga. Hebu niambie kama huyu mtu anapenda madeni. Hello. Can you help me see if he's lucky with the penny? Yeah, hebu niambie kama anapenda madeni. Huyu mtu anapenda madeni. In fact, size yako na 10. Kai, hata kana 15, mimi niko kwa kali. Takubali kwa 16. Wewe. Wacha kujifanya mganga nani? Juu kama ni vita, hamutuwezi. Wacha ni vita, hakuna haja ya kutoa vita. Hey, sasa Magifong, hawezi kataka hapa mtazamaji kutoka vita. Mwanzo unajua vitu zake ndizo na ambazo zitaumia. Unaona?
be enough. Bring the food. Anatana chakula. Chakula inatua. Nakumbuka mtazamaji wanajeshi wake duniani wanajua hii chakula. Inakuwaga ni nyama za watu. Unaona? Kabwa inaonekana nyinyi ni watu na baadhi mumbwe. That absolutely nothing. Let's drink for absolutely nothing. Yeah. Let's drink for nothing. Absolutely nothing. Yeah. Venye unabayaga mtu pobe unamwambia, "Hey, Vavarai, nimefugua kajobu mahali kuja tukunywa kakitu." Sasa wewe unamwambia, "Wacha tukunywe bure." Unaona? One year go. Buzi kaletwa. Hey, hey, bona sisi hatuna buzi. Unajua sasa nyinyi hamuna buzi kwa sababu nyinyi ni kodoo. Ka nini? Kwenda, mtashinda hapa mkiharibu vitu zangu. Kaparo akaitwa. Mayaka ni nani huyo akona ujika? Kaparo alikuingilia. Na mtazamaji huyu Kaparo manzina kubiga ni waya. Waya ya umeme. Kaparo mtazamaji na kuambia hapa barishi kubasi ni waya ya umeme. Usikaona kakiwa kamejifanya hapa barishi kubasi kamojinga hivyo. Huyu ni waya. Alafu cheki ku... Cheki. Toa bavu. Inda. Eh? Kisha. Kukatakata. Kukata. Inda. Dio hiyo nyama. Kaparo. Huyu sasa mtazamaji na kuambia ni waya. Moja kati ya mastering Kaparo ya tuwa kanitha droni ila githeja nyama cia mudu. Mdo kavamisha huyu kafanya mtu wa kanisa. Mwezi jana alikuwa anachinja nyama za mtu. Basa. Ba. Basa. Na jamaa wetu mtazamaji hawezi wakachomoka hapa. Mwanzo hawa masoja. Ndio namba basi wanagoja. Na sasa ajabu ni kuwa mtazamaji lutikando kabisa. Kuna nini? Kuna hapa barishi kabasi. Kuna matope, yani weather sio nzuri. Na juu hapa ni kwa desert. Hawawezi wakatoka hivi hivi. Oh, we'll look for tonight. You're dangerous. Nae manzu wetu wakafamishwa hapa barishi kabasi na Zawai. Watachomoka usiku wenyewe huu. Unina? Watachomoka hapa barishi kabasi usiku wenyewe huu. Tonight? What do you mean? Oh, do you know? There must be a secret tunnel. We must find it tonight. We're in the middle room, on the second floor. Jamaa wetu Zawai, akaweza kuita hapa barishi kabasi ya kina Muyan, na akawafahamisha hapa kuna secret tunnel. Na hiyo, diyo nambo basi tutaweza kutumia, kuweza kuchomoka ardhi nyewe hizi. Mwanzo kulingana na venye nambavyo mambo imeporea, hawa watu manzi watatuangamiza tukicheza. Na kwa hivyo, nyakati za usiku siku, wakachora venye na ambavyo watahepa. Zikiwa ni, zile nyakati za usiku usiku shosha. Kijana wetu Zawai. Zawai mwenyewe ndiye huyo. Zawai ukipenda. Magaidu akasikia kumekujo. Magaidu akasikia hapa barishi kabasi kumekujo. Kijana wetu Zawai. Zawai. Zawai mwenyewe ndiye huyo ameshajua hapa barishi kabasi hao ni wanajeshi wake Doniena. Huyo akanyamazishwa design kama hiyo. Kisha wanataka kutafuta ile tunnel. Kama kuna kitu mtazamaji na ambacho wako na hoja nacho ni ile tunnel. Tafuta ile tunnel. Hapa madudu wako nini? Wako hapa barishi kabasi vitabulisho za Dong Chana. Kwa wakati huo huo hapa mtazamaji kuna gaidi na ambaye basi anatengeneza mguu. Anatengeneza mtego disini kama hiyo. Right on time. Naye manzi wetu akachomoka. Kumbuka manzi anakuaga mwizi. Huyu manzi mtazamaji anakuaga mokora. Manzi Fong. Yeye anakuaga mokora. Wewe unafanya nini hapa? Sasa kama pia unafanya nini hapa? Hii hoteli ni yangu. Mind your own business. Hii hoteli ni yangu, kwa hivyo nikitaka kutabia usiku. This is my inn. I'm responsible for my guests. Yeah, huku ni kwangu, kwa hivyo mimi lazima nikae nikiangalia watu. Unaangalia watu ambao ulikuwa unataka kuniibia. Na wajua sana nyinyi wasichana wa siku hizi. Unadanganya mtu eti unampenda na kumbe ni kumuibia na muibia. Kwa hivyo usijaribu kuleta ujinga. Hata hivyo akafahamishwa, sikiza. Mimi tunaweza tuka make deal na wewe. Tunaweza make deal na wewe. Unzubaisha Zawai. Are you sure right tonight? Now,
umzubaisha Zawai into children. They are hostage. Mwanzo akona watoto wawili na ambao sisi tataka. What about 1,000 yen? Na nitakupatia 1,000 lieng. Lieng mtazamaji hapa barika basi ni chapa. Unaona? Lieng ni chapa. Akabo tutakupatia 1,000 lieng. Lakini mwanzo nimwambia 1,000 ni kidogo sana. Wewe. Looking very good. Yeah, inaonekana uko fiti upande wa mkono. Bas, to make a deal. Umzubaisha Zawai usiku wa leo hii. Ili asichomoke. Kwa nini magaidi mtazamaji wanasema hivyo? Mwanzo wanajua wanajeshi wao kesho watakuwa wameika. Na kwa hiyo nataka Zawai wazubaishwe wasije wakapata binu ya kuhepa usiku wa leo hii. Ili wanajeshi wake Don Yen kesho yake wakuwa wamefika. Unaona? Kesho yake wakuwa wamefika. Na kwa hivyo mtazamaji hapa barishika basi kukatumwa yani manzi ya katumwa aweze kumzubaisha Zawai. Kumbe naye gaidi aliona pahali na ambapo Zawai yamejificha. Kidogo. Ikawa tena nikitanzi shasha. Ikawa tena nikitanzi hapa barishika basi baina ya moja kati ya wale magaidi wake Don Yen na jamaa wetu hapa barishika basi Zawai. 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 Na moja hapa barishika kati ya magaidi wake Don Yen. Wae. Kati ya magaidi wake Don Yen. Zawai. Haka kama dhaya mtazamaji na kuwa biaditisho. Lakini Zawai akatafuta hapa barishika basi binu wakaweza kuchomoka. Lakini mtazamaji unaona kumetumwa yule manza kwa jina Magifong. Amelipwa mzubaishe. Amelipwa mzubaishe jama Zawai. Mwazidi wakaweza nafasa kuhepa usiku wa leo hii. Kube hawa na wao walivamiwa mwanzo magaidi wanataka hapa barishika basi kubeba hawa watoto. Aya katoa mapua nani. Karibu kungolewa jicho vavarai. Magaidi wamevamia wamevamia zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Magaidi wamevamia zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Chunga kijana kijana kijana. Hai. Magaidi ndio hapa. Right on time. Wase wetu hapa baada ya kabla kina Muyana. Muyana wakanakisha kuweza kuongeza backup. Magaidi wasije wakapata nafasi basi ya kuweza kuiba wale watoto. Kitanze sasa mtazamaji kule upande wa juu. Ni kitanze upande wa juu baina ya magaidi wake Don Yen na akina manzi wote hapa barishika basi Muyana. Ni kitanze mtazamaji baina hapa barishika basi ya magaidi wake Don Yen na Muyana. Na Muyan akaweza kugonga hapa barishika basi moja na uswadi kwa forehead yake. Ni nini mbona nasikia dish dish huko juu? Wewe unaenda wapi usiku? Eh, huko usimi nafanyaga kazi huko lazima nikae nikitabia tabia usiku. Wakati huo huo. Akina Don Yen na wao kumbe ni wakati wanafika mtazamaji hapa barishika basi kwa ile Dragon Gate Inn. Wamekaribia sana kufika kwa ile Dragon Gate Inn. Amekuingilia na battalion mzima ya wanajeshi Don Yen. Amekuingilia hapa barishika basi na battalion mzima ya kikosi cha wana Dong Changa. Yeye ndiye mdozi wao. Huku nako jamaa wetu wakadai sasa lazima tuweze kutafuta hapa barishika basi our way out. Gate pass. You take ili tuweze kufika hapa barishika basi kwa the pass. Kwa boda pahali na ambapo kuna njia ya kuweza kuepa. Come inside. It is you. Don't worry. We'll see that you are safe. Okay? Moya? Huan, see the children off. Wait. Can I have this? Huku na kutoka dai sasa, na kitoja na mbobasi tunaweza tukafanya. Ili kujua pahali na ambapo kuna tunnel ya kuchomoka arzu nye waizi. Mwanzo magaidi wako hapa na waka all over. Unaona? Magaidi wako arzu nye waizi na tuweze tukachomoka arzu nye waizi. Kwa hivyo tunahitaji tunnel. Cheki magaidi wako nye wako mtazamaji. Magaidi wako upanda wa chini bumper to bumper. Na kwa hivyo Muyan wakacheki wakaona kuchomoka na wale watoto manze itakuwa ni noma tena zaidi. If they want to go, just follow me. Itakuwa ni noma tena zaidi. Huko nako Magiang, Magifong yani. Magifong anasema we hapa kuna kaa kutoka vita ingine. Lakini right on time. Wanajeshi wake, yani kikosi na ambacho kinajulikana kama vile wana Yunak. Wana Yunak na wao wanakuaga kwa boda. Hawa ni wanajeshi mtazamaji wa boda.
mkubwa. Tutafanya namna gani? Wanayunak watakuja kuzusha. Wanayunak wakafika. Wanakuja kusosi aras nyo hizi. Wanakuja hapa bila kabisa kutafuta msosi aras nyo hizi. Okay. Unaona manya hapa kumewaka moto. Such a wind. Where is the fire? The fire is burning. Yeah, unaona venye kumewaka moto. Hebu angalia hizi sura, unaona venye kumewaka moto. Angalia, unaona venye kumewaka moto. Mimi sioni moto. No, nitachotaki kwa bila panikubana haushikanishi. Ndio hivi. Wakawacha koza. Huh? What? Weapons? Kwa nini hapa kuna masilaha mingi hivyo? All of them? Hawa wakadai. My Lord Kian Hu, we are tradesmen. Sisi ni wanabiashara. Yes, we must carry weapons to protect ourselves. Yeah, lazima tuweze kubeba masilaha ili kuweza kujiwekea ulinzi. Lakini nilimtazama hapa pale kwa Zawai. Who are? Kuona Zawai? Wewe na wewe nishawahi kuona wapi? Kwanza na mtafutaji kiko na yule. Kila mtafutaga Zawai. Mwanzo Zawai ni brothake Jing Tai. Na kina mtu mtazamaji anataka kumwangamiza Jing Tai ili abakie kuwa kiongozi wa Ming Dynasty. I'm the border. Wewe ni nani? Speak to me. We are from China. Mbio sisi ni wa Donnie. So hizo. Mbile ni. Mbano vitabulisho zetu. Wameiba vitabulisho zetu. Ya, sisi sasa ndio tutakuwa wezi. Magaidi wanasema sisi ndio na ambao tutakuwa wezi. Mwanzo hawa watu wameiba. We, wale ni wakora. Kimaruga. Pass is closed for 2 days. Akamwambia pass imefungwa for 2 days. Kwa hiyo mwezi mkaenda pahali, lazima utakaa hapa. Wewe mtu nishawahi muona wapi? Wewe bona naona kama ni wewe huyu. That wanted man. Sure. Wewe ni kama huyu the wanted man. Mama zote hapa bila kabisa Magifong akachora akachukua rangi na kisha unaona hii akaweka nini unaona akaweka hapa bila kabisa ka dot akamwambia unaona huyu mtu sio bwana watu wako hapa nyuma uone kuna mmoja na ambaye akona account we kuna mmoja akona birthmark kwa kichwa look at him as I suspected. I want to bring it on chain. Yeah, hawa watu lazima ni magaidi. Mm. Wakamate. Mm. Wakamate waweke ndani. Ama ni jeas. Muyan, anamuingiza boxa hapa barika basi huyo soja. Eh, na yao siana wanaongea vizuri. Hebu niulize hiyo kitu umeniuliza tena. Ama ni jeas. Hebu kuja hapa. Hebu kuja hapa uniambie maana ya ama ni jeas ni kusema kitu gani? Okay. Unaambia nani mige? Mige ni nini? Ni kitu gani hiyo inaitwa kwa ge? Wewe forehead of a thief in the eyes of a mouse. Wewe ni mwizi. You be careful. We need to stay calm now. Wewe sitoe fujo. I don't like your face. I don't like your face. Kamata yeye. The prison camp. Yes. Don't move. Akakamatwa. Lakini kumbuka mtangazaji hapo yuko na pesa. Hawa magaidi wake hapa bila kubasi duniani. Wako na madhahabu, wamekubebea madhahabu. Wakati waliona hapa bila kubasi kina jamaa wetu ni kama wanataka kuhepa. mkubwa. Kuna vitu na ambazo hujajua. Hebu angalia. Sisi ni watu wake duniani. Na unajua kikosi cha wana Dong Chang na wana Yunak huaga tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo nyinyi ni watu wake duniani. Hey, inaonekana siku hizi duniani kuna watu wengi sana. Unajua tunamuogopa sana tutakaki kuchokoza watu. Wewe acha. Chokan has gone. Tumalize hawa watu. Wamehepa. Ati nini? Wamehepa. Lakini mtazamaji jamaa wote unataka kutafuta hapa bila kabisa pahali na ambapo kuna ile secret tunnel. Wanataka ile secret tunnel. Mwanzo ndio tu namba basi wanaweza wakatumia kuweza kuchomoka ardhi yenyewe hizi. Ndio tu na ambayo wanaweza wakatumia kuweza kuchomoka ardhi yenyewe hizi. Kidogo. Aha. Jamaa wote wakaona pahali ambapo ameona hapa ni kama hapa bila kabisa kuna tunnel. Kidogo. Bas. Ameona ile tunnel. Lakini punde hapa bila kabisa magaidi mtazamaji ndio hawa. Chunga sana. Muyana. Ama ukipenda zaidi jamaa wetu hapa bila kabisa Zawai. Na magaidi hawajui kwamba na kwetu tunnel iko kwa ile room yao. Hawajui kwamba na kwetu mtazamaji ile secret tunnel iko kwa ile room yao. Kumbe jamoto aliteremuka akaingia pahali na ambapo kaparo anatumia kwa nini? Anatupia kwa msosi. Hey, maaga ya pakwa kwa chakula. Acha nikuonyeshe venye hii chakula inakatakatagwa. Ah, mimi nimekaa bila kukatakata chakula. Aya, kaparo
wakaona hivi ama yako mimi nitakai kuona chakula inaniangalia. Hii chakula iko hai. Mimi nimezoea zile chakula zimekufa. Wewe! Kaparo ndiye huyo. Kaparo ametoka bio mwenye hujawaiona. Maggie Fong. Tazamaji kubuka na Fong. Nipu 1000 liang. Amzubaisha jamaa wetu ili jamaa wetu akesha hapa. Mwanzo hiyo ndio plan ya magaidi ili akizubaisha hapa jamaa wetu akizubaishwa akesha hapa. Asubuhi namba itaweza kufika. Donien watakuwa wamefika. No. Asubuhi mtazamaji na babishi itaweza kufuata magaidi wake Donien ikiwemo Donien mwenyewe watakuwa wamefika. You've been here a very long time. You know what I want. And you know what I want. Manza kama biata mi unajua chenye nataka. I'll pay you 1,000 yen. Sema kenye nambako unataka. 1,000 yen? Akama bia nipoa, pesa utanilipa. Lakini, yes. Juu ya pesa, kuna kitu ingine na ambao unataka. Of course. I want money. Unaona, mimi nataka pesa, na vile vile bado nataka. Kai, unaona vanyu unakuwaka kazuri. Wewe. Leon is using the classical romance. Show me the secret tunnel. To refuse such a beautiful thing. But on condition, we must have a wedding ceremony. Kama unanitaka, then we must have a wedding ceremony. Lazima tuoane. Mimi kulingana na venye babu yangu alisema, siwezi nikalala na dem kama hatujaoana. Kai, yani unataka tuoane? Things. Lazima tuoane. Ever wondered your man someone will think I raped you? Kumbe maza mtazamaji aliiba ile fruit. Na hii fruit inakuwaga ya manzo wake nani? Inakuwaga hapa baada kabisa ya manzo wake jamaa wetu. Zawai. Maza kamwambia kamu. Kuja uitoe. Sana na mali nimeiweka. Kuja utoe. Hapana. Lazima nikuoe. Lazima kuwe na party. Lazima nikuoe. Na unaona mtazamaji huo huo. Tupake Donien. Bado inakaribia karibia. Makosa. Bado magaidi wake hapa barishika basi Donien. Manze wanaendelea kukaribia kiwemo hapa barishika basi Donien. Mwenyewe Donien. Donien. Wazimu na nusu. Jin's tunnel is the only way out. You are the only one who believes her. I don't trust the bitch. You and I can be brothers. Why can't I trust her? People make deals of the Dragon Gate Inn. It can survive in this desert. There must be a reason. We'll let the old man from Dongcheng host the ceremony to retain him. Then I'll make Jin reveal the time. Dipo namba sasa jamaa wetu niweza kuita hapa baada kabisa wale mama senari ikiwemo manzi wetu Muyana akawaambia sikizeni manza nakubali kutuonyesha pahali na ambapo kuna ile tunnel lakini amesema lazima nifanye mapenzi na yeye. Kwa hivyo nataka twende tutengeneza hapa baada kabisa sweetheart. Najua unanipenda. Nasifanyi hivi ati nikuumize. You're right. Nataka tutengeneze kapate na konifika. Usinaboni. Lakini mazali umwa itaku we. Baba unasema ati mtengeneze pate ya sherehe na aboni fake. Ya harusi na aboni fake na unaona huyu ni demu yako. Lakini jamu wetu alidai. The more confusing the better. I don't want to see another sunrise at the new Dragon Gate Inn. Heri nifanye harusi basi na huyu maza kwa jina Maggie Fong. Lakini nisije nikaendelea basi kuporia hapo pande wa Dragon Gate Inn. Siwezi nikaendelea basi kuporia hapo pande wa Dragon Gate Inn. Kwa hivyo sasa mtazamaji maza anajitayarisha diseni kama hiyo atajua naolewa. Maza alimwambia maza yani jamaa wetu kama jamaa wetu anataka kujua pahali na ambapo sekretari nilipo amuoe. Yani afanye mapenzi na yeye. Na jamaa wetu akamwambia unless waweze kufunga doa. Sasa walikuja wakavalia design kama hiyo. Sasa unajua utaenda kwa mdhuri wako. Unajua? Sikuma. Na sasa unajua kwa mdhuri wako lazima utakuwa unanitimizia mambo yote inatimizagwa na Bwana. Najua.
Na unajua sasa kwa hii pati lazima kuwe na wazee. Sasa walikuja wakamwambia hapa British kabati huyu mzee. Walikuja wakamwambia hii mzee vavarai. Harusi ya huyu kijana. Unajua wewe ni mzee. Like that? Oh, kwa hivyo kuna harusi. Ah, haina shida. Ni mwari. Oh, kama ni harusi mumialikwa nyinyi wote na huyu mzee atakuwa mzee wa heshima. Lakini mtazamaji manzi wetu Muyana aliumwa. Itakuwaje tu unafanya harusi na mtu mwingine? Na mimi ni demu yako. Harusi itafanywa. Hakuna kitu kingine ya kushinda tukigoja. Lazima harusi ifanywe. Na mimi ni mzee, mzee wa kamati. Mapambo lazima iweze kuwekwa. Lazima nikuje hapa. Kai, unaona kwanza amenipia kazawadi. Sasa wacha mtazamaji Muyana aone ile fruit yake iko hapa British Kubasi na Magifonga. Manzi aliumwa. Manzi aliumwa. Utakuwaje jamaa mtu anachukua hapa British Kubasi fruit yake na kisha timu basi anampatia hapa British Kubasi Magifonga. Mtazamaji nani nani kwa harusi venye na ambavyo ameharibu sura. Oye, yeah. Manzi wetu Muyana aliumwa mtazamaji. Manzi wetu Muyana, Muyana aliumwa. Okay, harusi lazima itadeke. Kabua wewe kunywa kwanza. Goja. Wewe usikunywe hii chai, lazima imerogwa. Hii chai lazima imerogwa. Wewe, leteni chai yetu. I'll drink with you. Yeah. Okay, tukunywe. Cheers. The chamber as soon as you can. Malizana na huyu demu haraka iwezekanavyo. Harusi imefanyika kwa hivyo wachani mimi nichukue demu niende nikakulia modu. Wewe. Mnaenda wapi? Kai. Kwani uko na haraka aje? Wakawaambia hapa hawa watu ni wakati wameoana. Today is a happy day. We shouldn't touch open. Yeah, today is a happy day. So badala ya kupigana basi na masiraha, tufanye hapa British Kubasi contest ya kukunywa pombe. Hakuna shida. Wacha wakunywa pombe tuwaonyeshe venye tutafanyia. Aweze kuangushiwa hapa British Kubasi michapo. Kai, unajua sasa mimi ni watumia wa viewers. Ndio najua. Na sasa unajua sasa mimi nikiwa kama demu yako lazima mimi ni wewe. Ndio najua. Na unajua sasa lazima ukae ukinishikashika. Kumbe hawa magaidi walipatiwa hapa British Kubasi mtazamaji ile pombe kali. Na watu wanakunywa hapa British Kubasi nini? Wanakunywa pombe na ambayo iko diluted na maji. So impatient. Ha, bwana mna haraka. Kisha maza akamkamata jamaa wetu, akampeleka pale kama hapa. Sasa wacha mtazamaji Muyana aone manze kwanza hapa barishika basi venye na ambavyo anamlalia. Muyana likasirika, akakunywa, akachukua mtungi mzima wa karufu, akajisukumia cheki. Hasira shasha. Hasira. Uko na dodo kwa na machozi. Itakuwaje hapa British Kubasi wewe ni jamaa wangu? Kisha tumeona unachukua mwanamke mwingine na kisha tume basi mnaenda kufanya mapenzi nikiona tu live. Itakuwaje? Itakuwaje? Hana magaidi wamepatiwa pombe wakapatiwa ile pombe na boni kali zaidi. Muyana. Muyana amekunywa mwanzo ako na hasira mbaya mbovu. Lakini mtazamaji kumbuka jamaa wetu wanafanya hivi vyote ili waonyeshwe ile secret tunnel. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Baada hapa British Kubasi ya hiyo yote mtazamaji kuweza kufanyika, watoto waliweza kuletwa hapa British Kubasi na yule kaparo. Watoto walikuja wakaletwa na yule kaparo. Wanakuja wanaambiwa na kaparo, "Baga yote ni mimi niko hadithi ka hadithi." Abaje mnasikia dikiogaga kama nakulaga. Waru mota inakwaga imekoma kwa shika yangu. Sio waru inakwaga imekoma kwa mumero. Ni matunda nilikulaga. Sasa kukula hii matunda, nikaanza kuogeaga kama mtu akona waru imenyoka mumero. Kaparo anakuwaga na shida sana mwanzo anaogeaga kama akona viazi moto. Kwa nini? Ni kama mtu na babazi ananyongwa na viazi moto. Kaparo shusha. Alright. Na kisha tima sasa hapa British Kubasi mtazamaji ni wajua venye na ambavyo basi wataweza kufanya ili kumetua koma na kwetu wameweza kuchomoka aras nyewe hizi. Huku nako tutawai tunauliza gai, sasa tutawai fika kwetu lini? Tutawai hapa British Kubasi fika kwetu lini? Kwenu ni wapi? Yukate ni yuko dodori. Kaparo wacha ujiga.
One. Wakati huo huo. Closely. Don't let them escape. Be alert. Act with caution. Help me get out. Manza na famisho tafadhali nisaidie nichomoke ares nye wizi. Manza na mwambia nisawa lakini siyo tonight. Today, you are all mine. My chamber. Wawa ni wangu. Mm-hmm. Once you are in my chamber, there is no way. There is no way unaweza basi ukachomoka hivivi. Kidogo. Manza ni mwambia hai hai, nataka na nataka changu vu. We. Kwani sasa unataka ku we. Wacha hiyo maneno. Manza na mwambia sasa unaniambia ni wacha maneno ni wacha maneno muna gani. Doni Yen na kikosi cha wana Dong Chang manze na kuambia wakafika kwa Dragon Gate Inn. Troops will arrive very soon. Makasa. Magaidi wanacheka kimadharao disaini kama hiyo. Magaidi mtazamaji unacheka kimadharao disaini kama hiyo. Hukunako manzi wetu Muyan. Muyan amekunywa pombe akakunywa akakesha akikunywa akaamkia pombe bado akaendelea hapa basi kukunywa na kukunywa na kukunywa zaidi ya sana. We, kwani yule mtu naye alikaa namna gani? Wanafaa kuwa wamemalizana. Na magaidi wamefahamishwa wakae chonjo na wachunge sana wasije wakachomoka ardhi nyoizi. Mwanzo hawa watu wakihepa itakuwa ni noma. Chin's chamber has a secret tunnel. Someone will escape through it tonight. Yeah. Hawa watu wamepanga kuhepa hapa basi a secret tunnel na mbabasi kwa ardhi nyoizi. Trick. To get in and find out what happens. A trick. Good. Oe kuja. Pato moja. Kisha. Umeona mtazamaji magaidi wamegoga moja kati ya magaidi wao. Kisha hatimaye wakaamua kuitisha medics. Halo halo. Kakoda. What is it? One of my men is wounded. Yeah, mtu wetu moja ameumia kwa hivyo tunahitaji madawa. Ah, wewe. Bwana uko na ujika mwingi hivyo nakuja sasa wakati unahitajiki. Wewe. Mtu wetu ameumia. Kuja kwanza tubonge. Kuja tubonge kwanza. Kuja divada hii. Kidogo. Kidogo hivi. Nakuombe kulituma hapa baada ya kubasi muuaji. Mazana yeye anamwambia wacheni ujinga. Tulikuwa tumemake deal. Lakini sasa mmeanza kuleta ujinga. Mwanzo mimi nataka kwanza huyu jamaa niweze kuniangusha. Magaidi anamwambia una bonge mambo ya kuangushwa na unaona sasa hapa venye kumeharibika. I feel you spoiled for me. What do you mean? I know that I was planning to escape through your tunnel. Akabu anajua vizuri sana zao, anataka kuhepea hapa basi kabati kutumia ile tunnel. Masa kamwambia hapana, hakuna kitu kama inaweza fanyika hapa. Huh? Mimi siwezi. Just give me. Okay, niambia kile kitu yenye unataka. Niambia ile pesa na ambayo unataka. Mimi nitakubali basi nikupatie, but uniambie tu pahali na ambapo ile secret tunnel ilipo. Elewa mtazamaji mazi kitu juu. Magifo ya na kitu juu. Una hedi alichomeka tubu, chomeka tubu hamsa kibira kaumeria. 100,000 yen. Yeah, 100,000 yen. No problem. Akaabua pesa siyo shida. Huh? Anything. Akaabua takupatia. Kai. Sawa, bye. You may lose both. Akaabua you may lose both. Juu naonekana uko na kiherehere mob. Uchunge sana usije ukapoteza kila kitu. If you use my medication for your men, you'll have to pay me more. Yeah, na ukitumia madawa zangu juu utaweza mshahara. You're outside. You still owe me a debt. Manze bado anataka. Hey, hey. Run away. Manze na mwabia pono anataka kuhepa. Ujua mimi ni bibi yako. Mama hii, have another drink. Yes. Hey. Achani mambo ya kuniambia mambo ya pobe hapa. Hey. Right, I also have to go. Nataka kwenda msalani. Hata mimi nataka kwenda msalani. Enda ukakunie kwanza. Goma. Wakati huo huo. Bona nguvu za umeme zimezimwa. Bona hapa barishika basi itai imezimwa hapa barishika basi upande wa juu. Ai. Nixon. We.
What's that? That's not the signal. We're ready for that. Is not the signal. Tulikuwa tumegoja tupatiwe signal. Ndogo hivi. Hawa katoa masilaha. It's just for defense. It's nothing. Let's think. Lakini waliambiwa ready to fight. So let's fight. Yeah, kama mko tayari kupigana, wacha katambe. Tuna shida hapa tukibebelezana kitu gani? Bas, tobia hii. Hakuna kushida ati oh ati tumekunywa pombe alafu tushide hapa tukibebelezana. Hapana, kama ni baya wacha ikuwe baya. Kama ni baya, manze wacha ikuwe baya shasha. Mwanzo mama senere wari die this bullshit. Tutashida hapa tumegoja watu na hakuna kitu na bei inatokea. Wacha tupigane. Badala ya kushida tumegoja hapa bereshika basi ati oh tuone venye mambo itakuwa. Wacha katambe shasha. Ikawa sasa mtazamaji upande wa Dragon Gate ina. Manze ni kubaya tena zaidi. Upande wa Dragon Gate ina. Ni kubaya tena zaidi. Wewe. Mama senare wake Muyana na magaidi wake Doni Yena. Wae, zile shidano mtazamaji na bazabasi zinakuwaga na madawa. Zinakuwaga na dawa sumu hatari kubwa tena zaidi. Muyana. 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 Ako hapa basi ganga rekebisha kuweza kukabidhiana basi na wale magaidi wake Doni Yena. Kukabidhiana na majangiri wake Doni Yena. Oe, chomokeni faster faster tuweze kuchukua pasi watoto na kisha tume basi tuweze kutamburuka. Hata hakushughulika kumtafuta jamaa wetu. Hakushughulika kumtafuta jamaa wetu. Wewe, hawa watu wasije wakahepa. Wasije wakachomoka ardhi nyewe hizi. Wafuatwe. Wafuatwe na wafuatwe hapa basi kwa bio bio. Oe, watoto, kaeni ndani ya kikapu faster. Guys, sisi tumeshazoea kubebewa ndani ya vikapu. Bata, kisha wachomoke shasha. Ikabidi hapa basi kwa mtazamaji waweze kuchomoka manake hapa sasa kumeharibika. Hapa kumeharibika yani kumedhaoka yani. Muyana. Muyana. Muyana ni kuhepa. Muyana sasa hapa basi kwa mtazamaji ni kuhepa. Huko jamaa wote anamwambia mzee, acha ujinga. Mwanzo kumekujwa. Fuck you, unakuita unakata. Manzi amekasirika mbaya mbovu. Manzi amekasirika yake yote. Wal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 a. Nikitazi mure upande wa ndani mtazamaji kwa Dragon Gate ina. Manzi anauliza mnataka kuharibu hoteli yangu. Sasa badala ya hoteli yangu iko hoteli imekuwa mosari. Kuna kaku kuna mili mingi hata kuliko nyiko kwa mosari. Ni uchika ina gani sasa? Manzi akamuliza ni nani ameanza hii vita? Akaambiwa ni watu wake Doni Yena. Bas, mnaharibu hoteli yangu nyinyi masaitani. Sasa mtazamaji mtazame hapa bado basi Magifong. Magifong akiwa amekasirika. Magifong akiwa amekasirika. Manzi anakuaga wa yeye umeme. Ulolo yaye. Lakini punde si punde hawakwenda kuhepa. Walipatana na magaidi wake Doni Yena. Makosa. Walipatana hapa bado basi na kikosi cha magaidi wake Doni Yena. Akina manzo wote hapa bado basi Muyana. Muyana walipatana na magaidi wake Doni Yena. Wakaanza kutupiwa hapa bado basi mishale. Magaidi wanajaribu kusema tuko pamoja. Mnaambia nani mko pamoja? I'm on your side. Uabie nyanyako. Wae, ni kikosi chake Doni Yena na hakitakagi ujinga. Ni magaidi wa Doni Yena na wao hawatakagi ujinga. Sasa mama senare wake hapa bereshika basi Muyana walimalizwa design kama hiyo. Walimalizwa hapa bereshika basi design kama hiyo. Lakini watu hii wakajificha. Unaona? Watu hii hapa bisho walikuwa wamejificha design kama hiyo. Muyana akachomoka basi na wale watu hii. Kisha sasa wadudu waone jina ambavyo wataweza kuchomoka ardhi nyewe hizi. Huku nako sasa mtazamaji manzi wetu Magifonga. Are you mad? Mpaka magaidi wanamuuliza are you mad? Kwani umetoka na wazimu unataka kutuua? Lakini manzi anawauliza mnawezaje mkakuja kutoa kwanza huyo akabondo akamalizwa. Huyo alibondo akamalizwa. Mnawezaje kuja kutoa fujo kwa hoteli langu? Kwanza wewe utakunywa damu ya mwenzako. Cheki mtazamaji Magifongo venye akiwa amekazirika na kuwa ametokwa na wazimu. Wewe unaharibu hoteli yangu wewe, utakunywa damu ya mwenzako. Tumeishwa na damu na kisha Mungu akumalizwa. Magifongo. Magifongo ni wazimu. Magifongo akiwa amekazirika mtazamaji na kuwa kimoda. Muyana mtazamaji amekuja na kisha tume hapa basi amedungwa na zile mishale zake Doni Yena. Muyana? Uko aje? Ni wakati umeniona sasa. Sasa kama ameumia simu mwezo anataka kubaya. Kini anakubaba simu Muyana? Ni girlfriend wake nani? Wake Zawai.
Mtazamaji wakati na ambapo ilifika hapa bila kabisa nyakati za usubuhi usubuhi tena usubuhi wa macheo. Manzi nakwambia kukaharibika. Kaparo akaitwa. Akafahamishwa Edward kikosta wana Yunak na wafahamisha kwamba na kweti tumeweza kuvamiwa. Kaparo. Kaparo mtazamaji anajua hapa bila kabisa kuchomoka bio bio. Wewe, Kaparo akachukua moja kati ya zile gamia. Wewe, kama ushawaiona gamia mtazamaji anatoka bio msaidie kama hiyo. Kuruka kara moja kwa moja aweze kuchomoka. Lakini Kaparo mtazamaji alifuatwa. Kaparo alifuatwa. Walalalalalala. Lakini nakwambia kama kuna mtu wazimu. Ni huyo Kaparo. Na jamaa wetu. Kutoka ule kidara hapa bila shaka. Muyana. Oh yeah. Amedungwa vibaya tena zaidi hapa bila shaka basi na mishale zake Doniera. Akamkamata manzo wake design kama hii. Wolele yai. Anamkamata design kama hii. Muyan. Nataka ujue kitu moja. Sasa huyu naye ndiye ambaye anajama. Magifong. Ndiye anajama. Oh, mnashikana namna gani kwani mnasikia sisikii vibaya mkishikana? Mnashikana hivyo mnashikana mimi nataka kunishika humu. Ngorera. Maja nataka kulia analia mpaka analia na mapua. Olele yai. Huko mpaka moyo analimwambia. Jamoto kama bila fruit yako. Ilikuwa imechukuliwa na Magifong. Si eti nilimpatia ikuudhi. Ni yeye aliweza kujichukulia. Unajua venye na ambavyo nakupenda sweetheart. Nakupenda. Oh. You know you are the one I love. Manze kama mbia diyo na jona nipenda. Ni venye tunu kwa nimeshidwa. Itakuwaje tena umekuja kugeuza serikali? Itakuwaje umekuja kugeuza serikali baada ya kumuona huyu Magifonga? Mungini jamu wetu kama mbia suwezi nikafanya hivyo. Magifonga na jam. My inn? My... I forgot. Like a desert. You have no human feeling at all. You do you? You think of yourself? Manze na mbia sasa bwana wakuja umechika huyo. Wewe, huyu ni demu yangu nani? Unasikia huyu ni muya. So, hata mimi nakutaka. Ujua hata mimi nakutaka. So, kama una kuwa wetu sisi wate. Right on time. Magaidi wake Donien. Wakafika Dragon Gate Ina. Imagine mtazamaji hoteli imejengwa katikati ya desert. Nani ya mwanamuke? Sio bure. Kulikuwa kuna pikwa nyama za watu. Sio bure mtazamaji kukuona kuna pikwa nyama za watu. Hata hivyo, wakati hapa bila shaka basi magaidi waliweza kufika. Okay. Wewe, Kaparo ndiye huyu ameweza kupita hapa bila shaka basi kwenye secret tunnel. The border is closed. Yeah, the border is closed. Kaparo ameweza kuleta ripoti kwa maana kwa basi border imefungwa. Hata hivyo, waliweza kuona hapa bila shaka basi ile tunnel na kwa hivyo kamfahamisha manzi wetu Mifong. Hata kama chomoke. Okay. Ha. Kaparo. Magaidi ndiye drego akuraga mudo. Mimi nasikia kuwa mtu. Kaparo unajua wewe unakuwa kama mwanajeshi wangu wa maana. Dragon Ina, Dragon Gate Ina, Donien akatumana. Kukatumwa magaidi. Sasa mtazamaji magaidi nao walichomoka, wakaanza kufyatua mishale. Cheki. Mishale ikaanza kufyatuliwa hapa bila shaka inapima inakuja kukuja. Cheki. Mishale inakuja kukuja. Mishale mtazamaji inakuja kukaa. Wakati waliona zile mishale wakaona wewe kumeharibika. Kumevoka. Kumeharibika. Hata venye sasa mtazamaji Magifonga alikuwa anakataa kuonyesha hapa bila shaka ile secret tunnel. Akawaficha sanduku kuepa. Ni wakati wa kuepa. Mwanzo magaidi wamekuja na inaonekana hapa bila shaka wamekuja wakiwa wametoka na wazimu. Akachukua ile furiota. Akachomoka hapa bila shaka na ile furiota. Na kisha hatimaye ikabidi sasa hapa bila shaka waweze kuchomoka horas nyewe hizi shasha. Wa!
Manzo wetu Maggie Fonga. Maggie Fonga. Maggie Fonga. Maggie Fonga. Kupita upande wa juu. Pita hapa bila shaka sikuru upande wa juu na magaidi. Fitu wa mishale. Wewe Manzo anashika anashika. Karibu kungolewa shingo. Wewe magaidi wamekuja hapa mtazamaji wametoka na wazimu. Kata itingi. Wewe wanaharibu hoteli ya Manzo na venye anatokagwa na wazimu ukiona mtu anaharibu kwake. Manzo wetu Muyana. Muyan akacheke kaona hapa bila shaka kama Manzo wetu Maggie Fonga katamalizwa. Kata kichwa kisha mwingine kukatwa kichwa. Kichwa kisha akakuja kama wako hapa bila basi Maggie Fonga. Maggie Fonga chomoka tu chomoka haro zenyewe hizi. Maggie Fonga kama mbia kamuni. Kamuni niwaonyeshe hapa bila basi pale na hapo secretaire ilipo. Na hii ni fruit yako. It is yours. Nimekubali. Zowai ni mtu wa yours. Zowai ni mtu wako. Kwa hivyo sasa itabidi tuweze kuepa. Itabidi hapa basi tuchomoka. Kaparo faster faster. Fungua ile tunnel na kisha timu sasa ni waweze kupita hapa basi upande wa chini kwa chini. Unaona? Kuna tunnel ya maji. Sasa wakaona wamezingirwa. Walipita kwa chini. Wakakuja wakatokea nyuma ya magaidi. Lakini kimakosa katotoka moja kwenda kuchomoka. Wale watoto wake Jingtai kwenda kuchomoka kamoja kalikuwa na badana. Ile badana mtazamaji ikafunguka. Ikabebwa na upepo. Makosa. Na upepo unaelekea pahali ya kina Donien walipo. Unaona? Wametokea nyuma ya magaidi. Na wako na nafasi nzuri sana ya kuepa. Lakini kibanana kilikuja kikaanguka pahali Donien alipo. Donien akatokwa na wazimu. Wei a. Makosa. Donien akatokwa na wazimu na kisha timu hapa basi kabisa akachukua farasi faster faster. Kuweza kufuata hapa basi kabisa kina jamaa wetu, akina jamaa wetu Zowai. Zowai. Manze. Maliza magaidi na mbobesi walikuwa wameenda madabasa na Doniena. Maliza magaidi wake Doniena. Sasa ikabaki ni Donien mwenyewe na mbebisha na wafuata Doniena. Doniena. Doniena mtazamaji kwa arzi nyewizi. Kisha moto wakaamua kumfuata Doniena na kijana wetu Zowai. Zowai na Doniena. Na huku sasa mtazamaji Doniena ni mwenda wazimu. Muyana. Muyana kama kwenda hapa basi kwa kusaidia jamaa wetu Zowai. Vile vile Manzo wetu hapa basi kwa Maggie Fonga. Maggie Fonga akaamua kuja kumsaidia Zowai. Mwanzo Doniena. Doniena. Manze nakwambie ni waya. Waya. Waya ya umeme. Imagine hapa basi kwa mtazamaji anawapeleka wote watatu. Wote watatu wanawapeleka mbaya mbovu Doniena. Wote watatu Manze wanapelekwa mbaya mbovu. Wote watatu mtazamaji nakwambia wanapelekwa mbio mbio na huyu Doniena. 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 Bila kusahau naropitere tu Dragon Gate in ikuwabishini kwenye kipindi cha lala salama walolo yaye maskini wa Mungu jamaa wetu wakadungwa dungwa na Doniena. Na huku mtazamaji hapa basi kwa ni kwa desert kwa hivyo kuna mavumbi basi na basi na pita pita store kama hiyo Doniena. Wekera punch gang. Gai, kwani huna pigagwa namna gani? You traitors, I will teach you a lesson for defying me. Kwa sababu ya kuapa kwa kikosi changu na kukosa kushirikiana na mimi basi kwa kikosi cha Dong Changa nitawaangamiza. Doniena. Doniena. Walele ya ye. Doniena. Doniena. Kumbuka alikuwa ndani ya picha moja dedri tena zaidi mtazamaji picha kwa jina Sapronga. Kube hawa na wao. Vumbi mtazamaji demo inakuja ikawazika. Unaona? Venye vumbi inakuja mtazamaji imekuja ikiwa imebeba mpaka mchanga. Dakika 5 kupita cheki pale na hapo walipo. Wamezikwa na mchanga. Hebu tazama, wamezikwa ni kama hiyo mpaka Donien mwenyewe wamezikwa. Wow. Wamezikwa ni kama hiyo. Lakini Donien ni kelimu. Mwanzo anapita mtazamaji kwa ule mchanga. Cheki. Donien. Donien. Jamaa watu wakachomoka. Maskini wa Mungu Muyana. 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 Oyeyay. Muyana. Maskini wa Mungu Muyana kadungu swadi. Kisha maskini wa Mungu jamaa watu Zowai kujaribu kufuata.
Donnie ni wazilu. Donnie ni mtazamaji na kuambia ni kemoda. Donnie ni kemoda. Oye yai. Doniena manzo wetu magifonga kajaribu kusaidia hapa basi kama si oye yae muyang naye anatokomea design kama hiyo kwa mchanga muyang anatokomea design kama hiyo kwa mchanga huku nako doniena anampeleka manzo wetu magifonga baya mbovu zawai akajaribu kumuokoa muyang lakini muyang alitokomea design kama hiyo magifonga na yeye gai ngai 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 Huyu anapigagwa namna gani? Gai, aterele. Kwani kuna watu wanakuraga vita kwa hii dunia? Wewe, mutajua mimi ni Doniena. Onge! Na mimi nitaangamiza Jinwai. Jintai, nitamuangamiza. Lakini right on time! Ulichomoka sasa mtazamaji Kapalo! Kapalo, alichomoka! Na kisha, akafanya hapa basi kwa Doniena majamboza. Doniena, amini usiamini kwa kufumba na kufumbua macho na Kapalo akatoweka. Doniena kutazama mguu wake, cheki, nyama zote zimekatakatwa. Akabakia kamvupa. Oh, kuangalia mkono wake vile vile. Mkono wake Doniena vile vile. Umeka. Kapalo mtazamaji na kuambia ni waya. Waya. Waya ya umeme. Kisha Kapalo kanapita hapa bila kabisa chini ya mchanga. Mwanga ile kwenye nje iko na bila hatari wewe. Lakini kidogo hivi Kapalo alidungwa mguu. Dungwa mguu. Akakamata hapa bila kabisa usodi wake Doniena. Akamata usodi wake Doniena na umemduga mguu. Akaanza kuzungushwa design kama hiyo. Doniena anamzungusha Kapalo design kama hiyo. Ai, jamaa wetu ndipo aliweza akatazama hapa bila kabisa akaona hapa kuna usodi. Akamwambia Magifong, nisukume niweza kuchukua usodi. Akachukua usodi. Na kisha tima akaruka kuja kumsaidia hapa basi kwa Kapalo. Kapalo naye karushwa bali. Doniena akashika uswadi wake Zawai. Akashika uswadi wake Zawai, akauvunja, akaufungiria kwa mkono. Na Zawai akachoma hapa basi kwa sika uswadi kama hako. Na kisha Doniena katikati ya mshingo yake. Na yeye akapatwa fista. Lakini mtazamaji science na bado Doniena amefanyiwa na Kapalo. Science, cheki kamugu. Amefanyiwa science na Kapalo. Kapalo ambaye ana machizo. Kapalo ambaye ana machizo. Nae Zawai, maskini wa Mungu jamaa wetu Zawai aligongwa fista. Oi. Kapalo naye amedungwa mguu. Oi. Mpaka ameweza kuongea vizuri. Kapalo amedungwa miguu mtazamaji mpaka akaweza kuongea vizuri. Huku nako Zawai maskini wa Mungu amegongwa hapa bado kabisa fista. Amewekelewa fista. Mbaya, mbaya, mbaya makosa. Lakini kumbe hapa barishika basi mtazamaji vile vile naye manzi wetu hapa barishika basi Muyana. Muyana wakati aliweza kutokomea ndani ya mchanga. Kumbuka huu ni mchanga mtazamaji. Nuna? Huu ni mchanga. Muyana. Muyana. Will you come back to the Dragon Gate Inn? Wakati na ambapo aliweza kutokomea hapa baada ya kupasi mtazamaji kwa mchanga, alikosa hewa ya kupumua. Unaona? Muyan alikosa hewa ya kupumua na kwa hivyo Muyan story yake ikabaki hapa bishi ni kuisha maneno. Na yake jana watu akachukua hapa baada ya kupasi watoto wake Jintai. Akawachukua watoto wake Jintai na akaamua kuwarudisha kwake Jintai. Huku nako hapa baada ya kupasi manzi wetu Magifong. Magifong akamuita Kapalo na akamwambia, "Sasa lazima tuweze kurudi hapa baada ya kupasi kwa ile Dragon Gate Inn. Dragon Gate Inn. Lazima tuweze hapa baada ya kupasi kurudi ardhi yenyewe hizi." Lakini wakati Magifong alikuingilia na kisha timu hapa baada ya kupasi akaona vijana hapa vya hapa kumekufia watu wengi. Wakati aliweza
tuweze kuona venyina ambavyo kumekufia watu wengi. Dragon Gate ina imegeuka na ikawa hapa basi chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa hivyo akaichukua hapa basi waina na kisha tima akateketeza Dragon Gate ina na akaamua kumfuata jamaa wetu Zawai. Niamua kumfuata Zawai. Mwanzo hii Dragon Gate ina imekuwa hapa basi ni kama moga, imekuwa ni kama chumba cha kuhifadhi walio wafu. Amua kumfuata hapa basi jamaa wetu Zawai, na Zawai kachukua watoto wake Jinta na akaamua kuwapelekea Jintai. Ikiwa na maana basi naro picha letu Dragon Gate ina dakika ni za mwisho mwisho.